wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele itakayotokea kwa habari za michezo burudani. Hapa ndio nyumbani. Sebuna mambo vipi mdau wa soka, sante kuwambe siyalo maisha subscribe, lakini pia kuwambe bado kujifanya hivyo, basi wakati ndo huu sasa ni kufundishe kitu cha kufanya ili usendele kupiswa na taarifa zetu za kimichezo na burudani pale tudu rekapo ziweka katika channel pendo kabisa ya Bongo Extra TZ. Bwana, kitu cha kufanya, make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hii linasomeka kama subscribe, lakini pia itatokea alama ya kengele usaminya ili kujihakikishia kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani pale tu tutakapo ziweka katika channel pendo kabisa ya Bongo Extra TZ. Lakini pia bila kusahau, ni vizuri ukatuandikia sehemu ya comments kuwa unatazama taarifa hii kutokea mkoa gani nchini Tanzania. Yes bwana, karibu tena katika dawati letu la kimichezo, tuangazie mambo ambayo yamejiri ndani ya nchi na nje ya nchi ya Tanzania. Bwana, siku ya leo nimekusogezea taarifa nzuri sana wewe shabiki wa klabu ya mabingwa kihistoria Dar es Salaam Young Africans. Bwana, siku ya leo injinia hersi ameweza kuweka wazi kabisa kwamba Feisal Toto au Zanzibar Finance amerejea katika kikosi cha mabingwa kihistoria Dar es Salaam Young Africans. Na kiukweli taarifa hii imeweza kuwafurahisha mashabiki wengi sana wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, kwa kuwa Feisal ni moja ya mchezaji pendwa sana katika klabu ya mabingwa kihistoria Dar es Salaam Young Africans. Sasa siku ya leo injinia hersi ameweza kuweka wazi kabisa kwamba Zanzibar Finance ameweza kurejea katika kikosi cha mabingwa kihistoria Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia ye mwenyewe Feisal kupitia ukurasa wake wa Twitter ameweza kuweka wazi kabisa kwamba siku ya leo tarehe moja ameweza kurejea katika kikosi cha mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans. Mimi naweza nikasema ili ni jambo la heri na ni jambo zuri sana, kwa kuwa Zanzibar Finance ni mmoja ya mchezaji ambaye ana weledi mkubwa sana sana katika swala zima la soka. Bwana, mimi nikumbushe tu usiache kubonyeza neno ambalo liko chini ya video hii linasomeka kama subscribe, lakini pia itatokea alama ya kengele utaminya ili kujihakikishia kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani pale tu tutakapo ziweka katika channel pendo kabisa ya Bongo Extra TZ. Asante sana.